Tukisalia na masuala ya uzalishaji samaki, ni kwamba wavuvi na wamiliki wa boti katika eneo la Port Victoria wanaelezea hofu ya kuvamiwa na maharamia na wanajeshi kutoka taifa jirani la Uganda baada ya afisa anayesimamia kitengo cha ulinzi wa ziwa hilo, Athman Juma, kupewa uhamisho ghafla. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wamiliki wa maboti katika ufuo wa Bumbe, Clement Sinya, wavuvi hao wanaelezea kuwa Juma na kikosi chake waliweza kulemaza juhudi za wanajeshi wa Uganda kuwanyanyasa ziwani na hata kuwatia mbaroni. Kadhalika wanaelezea kuwa Juma anapewa uhamisho wakati tayari alikuwa ameanzisha mazungumzo na upande wa Uganda kusudi wavuvi watatu ambao bado wanazuiliwa nchini humo waachiliwe huru. Sisi tunalia, tunalia kwa sababu kuna mtu mwenye alikuwa anatusaidia sana. Huyo askari anaitwa Juma Coastguard. Mwenye hivi karibu tunasikia anataka kwenda tuwalitwa. Na yeye hali ndiye alikuwa anafanywa wetu wanavua. Juma alikuwa anatusaidia sana kwa uharaka wake, akipigiwa simu ya kwamba kuna jambo linatendeka ndani ya maji. Juma huwa anaharakisha sana kufika mahali pale na kutatua hiyo shida, shida iko namna gani. Mimi naona Juma baki, kisha na maana hata matunda yake tayari tumejivunia. Hivi karibuni tumeona wametuletea hapa mganda mwingine hapa pia wamemshika. Na hiyo ni matunda yenye tumefurahia wakatuletea hapa kwa beach. Kisa na wale wanashika wanaume wetu wanawanyanyasa wanawatesa. Lakini kwa ile serikali yenye ilipita ikaenda, hatukuwa tunaona hata hii msaada ikitufikia hivyo.